kwa hiyo kwamba kabla mtu hajafa, kabla mtu hajafa, kabla shetani hajaiba mtu hapa, Bwana akatutetee. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bwana akatutetee sisi. Ndipo tumesema kwamba mtu yote akimpokea Kristo anafanyika kuwa Bwana Yesu asifiwe. Amen. So leo tunaelekea kuwa katika kiumbe kipya. Sile kama ambao nilifanya kuanzia kipindi wakati ambao nikombe. Labda kitu nikuja kuna mtu alitusi, kuna mtu aliangalia sana, wewe unakaa vipi? Wacha na wewe. Ile kama ambao nilifanya kwa kabla ya kuja hapa. Kurudi kule nyuma yote Bwana atusamee kuanzia leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka nimalizie. Namalizia nimalizie kwa kusema hivi. Sikia 16 hapo inasema hekalu la Mungu lina uhusiano gani na sanamu za uongo? Hekalu la Mungu liko na uhusiano gani na sanamu za uongo? Msiangalie hapa, hekalu Mungu ni wewe. Watu wa Mungu tumekataa kuabudu Mungu, tumejichongea vitu ambazo ni sanamu tunaziabudu. Tumeweka vitu mbele yetu. Hizo ni vitu ambazo tunaabudu. Biblia inauliza, hekalu la Mungu liko na uhusiano gani na sanamu? Leo siji. Kwa nini? Baba wa mtoto amesema kwamba leo anapumzika. Akipumzika shida iko wapi? Mtumishi wa Mungu. Kwa mama. Leo mchungaji naomba ruhusa. Kwa kazi nani? Sikia. Huyo mtu ambaye naomba ruhusa ukae na yeye siku moja atakugeuka. Atakugeuka. Huyo mtu ambaye unakataa kuabudu Mungu na kana yeye unasema shitahati. Amina penda sana. Kuna siku utaitwa burugenge wewe. Letee maji, peleka maji baba ndio apiga teke. Huyo mtu ambaye ulikataa kuabudu Mungu ukasema baba mchungaji. Leo na safiri na bwanangu. Pako kamuita sikia. Hiyo ni sanamu. Bwana anasema kwamba hakuna siku. Hakuna siku hekalu la Mungu litakuwa na uhusiano na sanamu. Biashara, watu tumeweka akili zetu kwa biashara zetu. Unajua leo ndio siku ya tunapata wale wateja kutoka mbalimbali. Kutoka kule wanakuja, Kongo wanakuja, Tanzania wanakuja. Sawa, furahia. Hiyo biashara imeshakuwa sanamu kwako. Naye kunaye Mungu anasema kwamba je, kuna uhusiano gani kati ya hekalu la Mungu ambayo ni wewe na sanamu? Watu wamebadilisha mambo. Umejua leo kuna ile chama ya wamama, chama yetu ya ukoo. Sasa watu wamechukua chama, imekuwa ni lazima kutana on Sunday. Na siwezi mimi ndio sekretari, mimi ndio mwandishi, hata mwangazi nisema hata kwa sasa ni lazima mimi niwe. Endelea kuwa hapo. Endelea tu. Wakati wa mama wa chama watagundua kwamba hauna Mungu ndani mwako. Wanataka pesa. Ndio utawajibu namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tumebadilisha makao ya Mungu ambayo iko ndani mwetu. Tumeweka ndani vitu ambavyo hasaidii. Anasema kwamba je, kuna ushamo gani kati ya Kati ya nini? Sanamu na hekalu. Good. Sasa ni wewe mwenyewe uamue. Kama unataka kuabudu sanamu basi, uamuze, mimi nitakuachia. Usikuabudu sanamu ukijua tu siku moja hiyo sanamu itakugeuka. Ikikugeuka, angalia Brazil. Brazil walijaribu kucheza na Mungu, mlione kilifanyika. Mji wa Brazil. Walijaribu kudhihaki Mungu. Apenda, usiangalie vile ikasa yetu huko. Ikasa ni kubwa sana. Lakini ni kubwa ka
kama sisi tutaamini kwa Kristo Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Nataka tusimame kwa miguu zetu. Nataka tukue na ombi la kujikana sisi wenyewe. Tunataka tukatae kila kitu ambacho kimekuwa mbele yetu, tunakuwa tunamwambia, tunakuwa tumechukua hiyo kitu tukaiweka kuwa kama kiungu juu ya maisha yetu. Sasa tunataka tukatae hizo vitu zote, tuambie Mungu, Mungu narudi kwako, Mungu narudi kwako, Mungu narudi kwako. Yeye ni mwaminifu. Haleluya. Haleluya. Nataka nisikie watu wakiambia Mungu, Mungu inarudi kwako, kama ni baya ni baya, lakini inarudi kwako. Yaani watu wamechukua vitu, watu wamechukua watoto wao wameka kama sanamu, wanaabudu watoto. Kuanzia leo Mungu, mimi ninasema kwamba hata kama nitawacha ikae kwanza, nitafute kwamba Mungu, nitafute kwamba ufalme, hayo mambo mengine yote. Amen. Yesu spesha. Sasa wakati wetu sisi sitaki kujua vile unachukua nafasi yako, lakini nataka uongee katika lugha yako. Yaani wewe ndio unafahamu kama ni Kiswahili wewe ongea tu. Kama kwa lugha yako, nataka nikurudi sisi wenyewe kwa Mungu. Tuambie Baba, ninarudi leo. Ninaachana na mambo yote ya dunia hii. Maana yote inainua jina lako. Haita